niwaambie kuna wrong side, kuna bad side na wrong side, na good side ya Trump. Trump bila ameshaingia katika ameingia kuwa rais wa Kenya na ni rais wa US. Sorry. Trump yeye ni mbaguzi wa rangi. Number 1. Trump sasa bila amesharudi US. Watu wenye mlikuwa mmechukua US kama kuingia kwa bafu. I'm sorry. Trump tena wrong side tena good side yake tunaweza sema hivi. Trump atamaliza Illuminati. Mano ukiangalia Illuminati 95% ya US. Nasikia 95% unaona 95% ya US ni Illuminati. Hao ni Illuminati. So kwa hivyo unakuja unapata Trump is a Christian. Na ndio unakuja unapata ile wakati Trump alitolewa kwa sababu yeye ni Christian. But I thank God kwa sababu amerudi amalize Illuminati. Hivi karibuni tumeona kwa mitandao vile Illuminati wameanikwa. So mimi nasema hivi, Trump kwa upande mwingine atasaidia kumaliza Illuminati na upande mwingine atamaliza wa Afrika. Maana hatataka sura nyeusi kule ya Marekani. Unaona? So kwa hivyo kuna upande mzuri wa Trump na kuna upande baya wa Trump. Ile kitu naweza sema tena. Mimi nikiruni ninataka kuongea kuhusu Kalonzo. Kalonzo ndio huyo anasema anataka kuwa president. Yes. Na mimi najiuliza, mnajua Kalonzo siasa yake imeisha kama belly bottom ya wakati wa Kenyatta. Kalonzo imeisha kama belly bottom. Unasikia? Na ukiona Kalonzo, Kalonzo yeye yuko ana campaign kwa ma media. Sijaona Kalonzo akikuja hapa chini kwa mwananchi. Kalonzo ni dandia matri. Wakati kumekuwa na mkutano wa Kikuyu, Kalonzo alienda kudandia mahali hajakuwa invited. So Kalonzo tunamwangalia yeye ni watermelon, ni wa kupita katikati. Sio anafikiri ni 207 yenye alipita katikati ya Kibaki. My dear friend Kalonzo, yes, wewe ni leader. But ile kitu yenye iko, wacha nikuambie. Saa hii wewe unasema unaweza mtoa Ruto. Nataka nikufananishe. Ni kama uchukue nyama ngumu upatie mapengo. Ni kama mapengo uone kama atakula hiyo nyama. So Kalonzo mimi nakwambia wewe ni kiongozi. But mimi nasema hivi, kiongozi ambaye anaweza saidia Ukambani. Na huyo kiongozi mwingine ni Sonko. Maana ukiangalia Kalonzo yeye kama Raila yuko amsaidie, hakuna mali Kalonzo ataenda. Na Kalonzo sidanganywe na watu wa Central. Central tunaona Central Waiguru ameshaamka. Tunaona Ndindi Nyoro ameshaamka. Tunaona tukiangalia wameshaamka. Unaona? Hawa viongozi wameamka kwa nini? Kwa sababu Central ni wale watu walidanganya hata Raila 202. Nini 207? Wakamdanganya ati watakuja kumweka president. So kwa hivyo mimi kitu mimi nasema, Kalonzo yeye mwenyewe alishaisha kisiasa. Na hiyo alishaisha. Hiyo mimi nawaambia watu wa Ukambani. Kama mnataka kiongozi si mwingine, kiongozi ni Sonko. Sonko yeye ndo anaweza kuwa kiongozi, anaweza mobilize watu wa Ukambani, anaweza kuja hapa mobilize watu huku. Sonko yeye ako na nguvu. Na Sonko ako na sauti. Na mimi nikiwarudisha kwa historia ya Sonko. Sonko alianza akiwa MP. Sonko akakuja akakuwa senator. Sonko ndio huyu ameingia amekuwa governor. And I believe your pastor Sonko anaenda kuwa president wa Kenya. Kalonzo.